Haho na wagagu mwena wa Kapedo kauntini ya Turkana ishogereirio ne jukaniriro cia kidurire iria cionekete ku ihindaini ria ciumia igiri hituku kurumirira kuragwo kwa ofitha umwe wa GSU na kugurario kwa aruna kere mari mihangoini ya kiwira thirikari ni itumite mbuti ya maofitha aruhongirwa GSU mwena uyu niguo kuhitana na imaramari na gucokia thayu ndio hii manene wanahangaika wao watu wameshambulia wameua watu kwa sababu hawajui serikali ipo koti atiati hawajui serikali kwamba serikali iko wapi mpaka wakati mtaelezea kwamba serikali ya Kenya iko mukinyamaza hawajui. Ministry ya ugitari wa thine nerekereirie ndumereri ya kuga ni kwambiketwo firigiceni ya gwethana na athuri kuratuika marathaganite igongona ria kwihitithia itoi iria iratabania matharikira maya ikingethanira na ndurire iria mahakaine nacio. Yale mambo ambayo ilifanyika wiki jana ilifanya tukaamua kama security team kwamba sio vizuri maofisa wetu wa usalama wakae pamoja na wananchi katika kijiji, kwa sababu wakati walifu wanakuja inakuwa vigumu sana hao kuengeja watu, kwa sababu wanahofia kwamba wakitrushana marisasi wananchi pia wataumia. So tukasema kwamba team ienda identify within Kapedo sehemu nzuri ambayo maofisa wanaweza kuwekwa ili wakati kuna mashambulizi kama haya waweze kurespond vizuri, and that's why yule officer alikuwa pale na waka identify kumaliza. Kulikuwa na timu yetu moja pia ya RDU ambayo iko pale Kapedo walikuwa wanaenda kutafuta supplies huko Marigat, wakaingia kwa ambush kwa barabara wakapigwa. So hii timu ya huyo officer walikuwa wanaenda kuangalia nini kimefanyika. Abuge tatu akuma kaunti no negatagati wa andu aria marari hamwe na maofitha acio makiena uteithio wa irio na nginyagie ihindaini ria kuhariria riboti ino kuratuika ni maremetwo kumira. Wakati mtu mmoja tu anajinyonga na kamba kule Nairobi kujinyonga, unaona matenga nakimbia huko, unaona maskari wanaenda huko kwa sababu ya mtu ambaye amejinyonga. Shukuru ithanone higeto na ikari amwe gutigwo matari na uikaro thutha wa nyumba makiria mirongo iri gucino na mahiu kuiwo. Kapedo Mix Primary School imeathirika. Kapedo Girls Primary School imeathirika. Lomelo Primary School imeathirika. Shule zote tangu hiyo Jumatatu silifungwa na hata mpaka leo. Sisi kama wazazi tuko na watoto wetu nyumbani. Kwa sababu gani? Serikali haijatuhakikishia sisi usalama wa watoto wetu wakiwa katika mazingira ya shule. By the same time I reminded everybody that there will be no person who will graze livestock near the learning institutions. And as for that, it is our appeal as security agencies that those with livestock to look for alternative grazing fields. Kurigana na ndumereri ya ministry ya ugitari wa thine atongoria a ndurire cia Pokoti na Turkana nio maroroto ni undu wa gucogera muingi wa mena ino yeri. Ngiribotara Inooro TV jetagwo Wanjiku wa Kimani.